kwanza ni hapa ambapo unapata pia watoto wetu hawa hawapati mafunzo kutoka kwa wazazi wao, especially mambo na comprehensive sexual education. Haya mambo ya sexual education ni ngumu sana wazazi wetu kuongea, haswa kwa hii jamii yetu ya Wakuria hapa. Kwanza unapata tuko na hii session huwa tunafundisha wazazi wetu, wazazi wa community jinsi wanapaswa kuongea na hawa watoto wao wakiwa wachanga kuhusu mambo na mapenzi wakiwa wadogo, lakini unapata ni ngumu sana mzazi kuongelea haya mambo. Sasa vijana wanapoenda huko nje wakutana na vijana wenzao waongee wazungumze, so hapo ndipo pia unapata mtoto anajipata kwa hali mbaya, anajipata ameanza kufanya mambo kama hayo ambayo si mambo bora katika jamii. Asante.